genzi rwa nyakwigendera nyakwigendera ntabwo yarwaye guhera kuwa gatandatu twari turi kumwe nawe mu bukwe twari dufite ya Nairobi Christian hanyuma nanone ku cumweru naho yari muzima yari ari hano ndetse mu rusengero arimo atanga amashimwe y'Imana yakoze guhera kuwa gatandatu mu bukwe twari dufite hanyuma umunsi w'ejo nanone ku gucari kuwa kabiri twari dufite gusoza ikiriyo cy'umubyeyi wacu hano muri notorero nanone barimo bategura gahunda nibwo yaje kugaragara kuko yumva atameze neza mu mubiri asa n'urimo wumva ubwoba yumva atameze neza ariko nanone asa naho agumye kugaragaza ariko bitari cyane ngo haje kuba mu gitondo cyo kuwa kabiri ahura n'impanuka n'iryo gari ryiwe aja kwitaba Imana rero nuko byagenze rero turabasaba gukomeza kutuba hafi no gukomeza kuduhumuriza hanyuma nanone ikiriyo cyacu kirakomeje kiriyo kiri kubera hariya ku musaza wacu muzehe Chef Semahoro niho ikiriyo kirimo kibera rero mukomeze kuza mudusange muduhumurize kuko ariho twateguye ariho ikiriyo kiri mukomeze mutuwe hafi hanyuma nanone umushumo w'amateraniro yabivuze niko bimeze ngo rero tuzoza guterana hano kuwa gatanu bozongere batubwire undi munsi yo guterana ariko nanone umuryango wacu nayo nawo wabega waricaye ejo dukoze inama kubera impamvu z'abantu dutegereje baturutse ahantu watandukanye mu bihugu bitandukanye tuja kwemeza kuko tuzashingura kuwa mbere ngo rero niyo gahunda dufite mushobora kumenyesha n'abandi mukababwira gahunda ko ari kuwa mbere tuzashingura ariko nanone tuzakomeza tubinyuze no ku mbuga ariko abari hano mumenye kuko ari wo munsi tuzashingura rero murakoze cyane kandi Imana yo mu ijuru ikomeze kubagirira neza mushumba ashobora gutambuka kurihanganisha nanone runezerwa Eric umukristo tubanye ese n'umwana wasizwe n'ubwo akiri mutoya n'abo muryango bose tubana hano ukomere ukomere cyane ibyabaye Petero yandika mu rwandiko rwe yaravuga ngo nuko ababazwa n'ibyo Uwiteka yashatse ubwo iby'Imana n'ibyo yashatse kandi bikatubabaza ngo nibakomeze biragize umuremyi wabo ngo bakomeze bakore neza ibyo Uwiteka yashatse ni ibi byaratubabaje ariko ni ukuzemera ukomere cyane aba muryango wose kwa Kega kuko umuyobozi wa gahunda yari amaze kubivuga kwa byinshi kwa Munyakarama ukomere ndetse n'abanyamurenge bose uriya mwana yaratubabaje cyane cyane ariko nta kundi ni ukubyakira gutyo nta bindi dutangaza cyane sinzi dufite amagambo menshi yo kuvuga kuko tuzakomeza tumuvuge kugeza uriya munsi tuzamuherekeza ndashaka kubabwira gahunda y'amateraniro tutari mu gihugu cyacu tugomba kubaho turi n'abari hanze batutarimwo bakumva ibyo turi ko tuvuga iyo ni itegeko ry'igihugu ndasaba unsobanurira aze Bibiliya iradutegeka ngo mu bibaho byose tujya dushima Bibiliya inatuamuru tuwe tunaka kwa kila jambo byaba byiza byaba bibi byaba binejeje byaba bitanejeje duhore dushima yawe mazuri yawe mabaya yawe yenye furaha yawe yenye huzuni lazima tumshukuru Mungu niyo mpamvu rero duheraho dutangiza dushima Imana anza tukimshukuru Mungu nubwo ibyo turimo mu mitima no mu mibiri bitatwemerera gushima Imana
ingawa hali ambayo tuko nayo kwa mwili na, na kwa roho haituruhusu kumshukuru Mungu. Do tangize nubundi duhampore umuryango imiryango yabuze umuntu. Vile vile tuanze tukitoa rambirambi zetu kwa familia ambazo zimepoteza pendwa wao. Bavandimwe uko byaba kose. Wandugu vile ilivyo. Uko byaba kose. Vile mambo yalivyo. Uko byamera kose. Vile yangekuweko kote. Aho byakomoka hose. Mahali pangetoka pote. Impamvu iyariyo yose. Sababu zote. Waremwe n'umugore agira igihe gitoya mwisi. Aliyezaliwa na mtu basi anayo maisha mafupi duniani. Niyo mpamvu rero uwariwe wese muri twebwe. Ndiyo sababu kila mmoja wetu yarama hata kiishi kwa muda mrefu ya kenyuka ama kienda kwa haraka twese dufitihezo. Sisi sote tunacho kikomo. Eka dushimira nanone itorero tunaba hapoli itorero ryabuze umuyoboke. Acha vile vile tutwerambira mbizetu kwa kisema poleni. Komeze mwihangane. Kristo wenu. Ndeleni kufarijika. Nagize intambara zibiri mu mutwe. Nimekuwa na maswali ama vita mbili kichwani. Ibyo numva nshaka kugabana naba bene data twateranye twese. Yale ambayo ningetaka kupeana kwa wale ambao sisi sote tuko hapa. Ndabanza nibaza kurupfu icyaricyo. Nikajiswali kwa kifo, kifo ni nini? Igihe cyinshi iyo umuntu yiba iyo habaye inkuru z'urupfu. Kwa muda mrefu kikikuwa na habari hizi za kifo. Habyuka ibintu bine. Basi kunainuka mambo manne. Igihe cyose habaye urupfu. Kila mara tukiwa na mazishi. Rwaba ari nkuru nguru turimo. Ikiwa kama hii ambayo tuko ndani. Rwaba ari ubundi buryo. Ikiwa ni mahali pengine. Urupfu mbyutsa ibintu byinshi. Kifo kinainua mambo mengi. Icyambere nuko urupfu ari gitangaza mwisi. Basi kifo ni ajabu sana duniani. Kuko umunsi urupfu ruboneka ubwa mbere. Siku ya kwanza kifo ilipoonekana duniani. Numunsi Kaini yica murumunawe Abeli. Ni siku Kaini alimua Abeli. Ni wawari ubaye umuntu wa mbere gupfa. Abeli ndiye alikuwa mtu wa kwanza kufa. Uhere uwo munsi abantu baratangara. Kuanzia siku hiyo watu ajabishwa. Kugeza n'ubu twica yahangaho urupfu ruraza tugatangara. Hadi wa leo kifo kingia basi kunakuwa na mshangao. Nuwatuyoboye yavuze ngo kucyumweru twari kumwe nawe hano. Na yule ambaye aliongoza ibada alimesema Jumapili tulikuwa naye hapa kanisani. None bigenze guti. Naye anaendaje leo tunaye? Ni gitangaza. Ni ajabu. Janga byakundu rituye ruje ruradutangaza. Kifo ikija basi naleta mshtuko mkubwa na ajabu. Chakabidi. Neno la pili. Igihe cyose ruje kila mara inapokuja ruza rudasobanutse kuri benshi. Inakuja kama ni stop fahamu kwa wengi. Habe nubwo yo bari umukeshu utakibasha guhaguruka cyangwa umusaza. Ata kama kuwe mama mkongwe ama mtu mzee basi kila siku. Hari abantu bagera bati yo tuza kugira gutya ntababaye iyo tugira gutya ntibabigenze. Na watu wanasema tungefanya hivi ange kufariki tungefanya hivi ange tuache. Abantu ngo ariko subu ngo yishwe ni. Na wengine wanajiswali je amekufu nini kimempata kufu. Bizabizi igihe cyose urupfu yo ruje rutera kudasobanuka. Zinakuja kila siku kifo kikuja basi kunakuwa na kutoshangaa. Ubwaga tatu na kitu ya tatu ni kintu gitera abantu ibibazo bitagira ibisubizo. Ni kitu ambacho kinaleta maswali ambayo haina majibu. Twese uko turaha buri muntu wese afite ikibazo kuri urupfu. Kila sisi sote ambao tuko hapa kila mtu analo swali kwa ajili ya kifo. Kandi twese nta ufite igisubizo. Na sisi sote hatuna majibu yake. Icyanyuma na neno la mwisho
n'ubuzima butaje bumenyerwa ni maisha ambayo hauwezi kuyazoea kuko umuntu apfa rimwe kwa sababu mtu anakufa mara moja mu mwanya we kwa wakati wake agikenewe akipendwa bado na watu uko yabangana kosa bagikenewe vile alivyo bado anapendwa na watu rero bukaba ubuzima butaje bumenyerwa inakuwa maisha ambayo hayazoeleki ibi nibyo twigishijwe kuva tuki tukizera haya ndio tumejifunza toka tukiamini kugeza uyu munsi hadi wa leo byatumye rero imesasabisha numva nkeneye kwigisha na mimi kutamani sana kufundisha uyu munsi ndigisha uburyo bunyuranye ndasanzwe nigisha leo nitafundisha vile tofauti sana na vile nazoelea kufundisha ndigisha chapitre 3 muri predication imwe nitafundisha chapter 3 kwa kitu kimoja dusome zaburi ya 90 basi tusome zaburi ya zaburi bara zaburi Zaburi ya 90 Zaburi ya 90 Zaburi ya 90 Murongo wa 8 ni wa 12 Sura yake ya 8 na ya 12 Umuntu adufashe kusoma Mtu atusaidie Zaburi ya 90 mstari wa 8 na wa 12 Umunani igice cya 90 umurongo wa 8 n'uwa 12 yombi gusa Oya ego Aravuga ngo washize ibyo twakiraniwe imbere yawe n'ibyaha byacu byahishwe wabishize mu mucyo wo mu maso hawe Yego utwigisha kubara iminsi yacu uburyo butuma dutunga imitima y'ubwenge amen urakoze zaburi ya 91 zaburi ya 91 rongo wa mbere ni wa 9 mstari wa kwanza na wa 8 ubwisho rwisumba byose uzahama mu gicucu cishobora byose azahama mu gicucu cishobora byose ku 9 yego kuko ari wowe buhungiro bwanje Uiteka wagize isumba byose ubuturo amen Zaburi ya 92 13 na 15 Zaburi ya 92 umurongo wa 13 wa 10 kugeza kwa 15 Zaburi ya 92 Ko batewe mu rugo rw'Uiteka baza 92 Yego 92 era ku murongo haruguru yuwo ngo umukiranutsi azashisha kumukindo azashirwa hejuru nk'umwerezi w'i Lebanoni ubwo batewe mu rugo rw'Uwiteka bazashishira mu bikari by'Imana yacu bazagumya kwera no mu busaza bazagira amakakama menshi nitoto amen nabanje gutekereza ko tujya kuganira gukomeza kubaho kandi warapfuye Ningefikiri tuongelee juu ya kuendelea kuishi na ingao umefariki. Nabanje gutekereza ko twavuga na twakwibukanye umuntu ukuntu umuntu ashobora kubaho agakomeza kubaho kandi yarapfuye. Tutazumuza vile mtu anaendelea kuishi na ingao amefariki. Kuko umuntu ntapfa. Kwa sababu mtu hafi. Umuntu yaremanywe kudapfa kwiteka. Mtu amekuwa na maisha ya milele na milele. Umuntu nuwiteka ryose. Mtu ni wa milele na milele. Kuko akomoka mwiteka ryose. Kwa sababu yeye ametoka katika umilele. Inkomoko ye mahali ambapo ametoka ni mwiteka ryahise. Ni milele ambayo imepita. No mwiherezo rye ni mwiteka rizaza. Na mwisho wake ni milele ambayo itakuja. Niyo mpamvu rero umuntu ndio sababu mtu ari uwiteka ryose. Ni wa milele na milele. Agira ibice byo kubaho atariho. Anao muda wa kuwepo na hapo. Akagira nigihe cyo kuzabaho atakiriho. Na nakuwa na muda pia wa kukuwepo ingawa asipokuwa. Komravyumve byo. Munasikia hayo.
umuntu agira ibihe yabayeho ataraba mtu anayo maisha ya alikuwepo na haja kuwepo akagira n'igihe azabaho atakiriho na anakuwa na maisha atakuwepo ingawa asipokuwa hapa duniani ma pastor yamani yu mwana urakoze data Tujaribu tafazari. Tabgo yananiwe ariko le terme biblique umuntu azana ngo kwisobanura kada rurumi rwa. Narimvuze ngo umuntu abaho atarabaho. Mutu amekuweko na kabla hajakuwa. Umuntu agakomeza kubaho atakiriho. Na mutu anaendelea kuishi na wakati wake umekwisha. Wakati wake umekwisha. Niyo mpamvu natoranyije izi zaburi zitatu zikurikirana. Ndiyo maana nimechagua zaburi hizi za kufuatana. Natangajwe n'izi zaburi kwa zitatu. Ni wakati nimesoma nimeshangaa na hizi zaburi tatu. Umwanya narimo ntegura aya masomo nka saa kenda z'ijoro. Wakati nimetayarisha masomo haya. Nagiye gutangazwa nuko izi zaburi kwa zitatu tizihuje abanditsi. Nimekuta waandishi wa zaburi hizi sio wamoja. Kandi ntibazandikiye gihe kimwe. Na kuandikiwa kwa wakati moja. Kandi ntibazandikiye ahantu hamwe. Na wakuwa nafasi moja. Ariko zose kwa zitatu. Lakini kwa yote tatu. Ibanda ku muntu umwe. Inasemekana kwa mtu moja. Kandi uwo muntu umwe ari wowe wicaye aha. Na huyo mtu moja ni wewe unayeketi hapa. Izi zaburi kwa zitatu. Zaburi hizi tatu zivuga kurugendo rw'umuntu mwisi zinasema kwa msafiri katika dunia yabanje ya 90 ambayo tumeanza ya 90 ivuga uburyo umuntu ari umwimukira ari umunyarugendo muri yisi imesema yakuwa mtu ni msafiri katika dunia hii ikamuvugaho ibintu bitanu inasema mambo matano ikindi cy'ambere ikavuga ko yabayeho mwiremwa Imesema ya kuwa mtu amekuweko tangia wakati wa kuumba waumbaji. Ya kabili kavuga ko yakomereje kubaho mwivuka. Na wakati mwingine nasema mtu ameishi tangu alipozaliwa. Kwani kibyo roheje. Komuranyumva. Umuntu yabayeho mu bitekerezo by'Imana. Mtu amekuweko kwa mafikiri ya Mungu. Igihe tutarabaho Wakati atuja kuweko bado twari turiho mu bitekerezo by'Imana Tulikuweko kwa mawazo ya Bwana Kuba muri bya bitekerezo by'Imana Kuweko kwa mpangilio wa Bwana Imana yicara hasi irashushanya Mungu ameketi na akafananisha Ishushanya kavoma ureshutya wibiro bingana gutya wo mu maso hasa hatya wamagura meza tya wakanwa kameze gatya uko nteye kose ntabwo ari ishusho ya mama na data ni ishusho y'Imana mu bitekerezo byayo data mama na kavoma batarashakana Mnapo muona anavyoishi hivi iyi I sura anayo ni Mungu amempea sio wazazi wake. Niyo mpamvu mbabwira yuko njewe ntari wa data na mama. Na ndiyo maana yeye si wa baba wala mama. Data na mama na abarezi bandeze gusa. Baba na mama ni wale ambao wamemulea. Niyo mpamvu tugira ibibazo binini. Ndiyo maana wakati ingine tuna shida kubwa. Uwimana yadutije yabura tukamuzinduru. Ule ambaye Mungu ameweza kutupea tukimkosa. Tunalia machozi. Uruganda rukora turi Lakini sisi tunapita kwa wakati kidogo. Ntabwo idafari lisa uwarikoze. Hakuna iwezekanavyo tafari kufanana na ule ambaye idafari, amefanya. Idafari sanu wabumje gikombora cyari. Safari haiwezi kafanana na ule mtu ambaye ameumba. Rekumwe natwe. Niyo mpamvu rero umuntu adasa n'ababyeyi be. Ndiyo maana mtu aweza akafananishwa na wazazi wake. Iyo biza kuba umuntu asa n'ababyeyi be. Ingekuwa mtu anafanana na wazazi wake. Nta wobyayi ki. Hakiwezi mtu akazaliwe akazaliwa mtu asiyofai. Haiwezekani mtu akazaliwe yule ambaye amesindikana kwa familia. Kila mtu angelizaliwa kwa gisi angelizaa kwa gisi anataka. Twebwe duhabwa kurerwa gusa. Kurera gusa lakini kwa sababu sisi tunapewa kuwalea watu nero umuntu
anza kubaho mu bitekerezo by'Imana ni lazima mpangilio wa Mungu bugacha na kesho yake baadaye ile design Mungu amefanya inawapea wazee wazazi rero bakabyara cyakintu cyashushanyijwe na wazazi wanazaa design ambayo Mungu amefananisha subiremo gatoya nirudi kidogo abubatsi ba les ingenieurs bazabubaka amazu tukiwaona wale ambao wanajenga manyumba uubaka inzu ule ambaye anajenga nyumba siwe uzushushanya inzu si yeye anafanya design ya nyumba waundu yishushanya ule anafanya design ni mtu mwingine no rero aka yamara kuyishushanya kisha kisha design azabanda kayishushanya nyirayo ayishushanya mu mutwe mwenye nyumba anafanya design kwa mafikiria yake. Ndio ndashakinga nilikia byumba bimaze bitya imezi. Atapenda afanye nyumba ya vyumba kiwango fulani. Aliko siwe mubatsi. Lakini si yeye atakayejenga. Yeye anashushanya gusa. Yeye anafanya design. Ababyeyi bacu nibo bubatsi. Lakini wale wazazi wetu ndio wanajenga. Imana rero igafata cyagishushanya kagihandasi engineer. Mungu anafanya design anamupa engineer naye anajenga. Akabyana bajoni. Anazaa watoto. Baba ndiye abyaye rero. Wale ambao wamezaa baza bafite ishusho yabo. Wanakuja na design yao. Ndio mpamvu munda dasa na nyina dasa na se. Ndio maana mtu haufanani na mama wala baba. Anafanana na ule ambaye muumbaji wake. Nono indambwe ya kabiri ni gihe tuvukira hano mwisi. Hatua ya pili ni kuzaliwa katika ulimwengu. Indambwe ya gatatu ni ubuzima tumara. Hatua ya pili ni maisha ambayo tunayo katika dunia. Ubwongo bwa bukagenda hiyo inaenda ukazagera igihe tuva muri yisi inafikia kiwango ambacho tutatoka katika dunia ndio mpamvu uyu mwandisi wa Zaburi ya 90 Mose ndio maana Zaburi ya 60 Musa yayigereranyije n'urugendo n'uruzinduko ameifananisha na mtu ambaye anashika safari wewe wese wavukiye muri yisi yeyote ambaye amezalikiwa katika nchi ari mu ruzinduko yuko katika safari. Yaravukiye mu rurambo. Ikiwa amezaliwa huko ambapo anataja, ikiwa amezaliwa hapa. Aho yaba yaravukiye hose. Mahali popote ambapo amezaliwa. Wakati wowote tubatuzi yuko tutari wacu tunajua ya kwamba sisi ni wasafiri sio kwetu na tunajua kwa nini tumesafiri tunajua kwa na tunakana wakati ambao tutaishi kwa huko kwa safari tunajua ya kwamba kitambo tutarudi mahali ambapo tumetoka mtoto wetu mdamu huyo mke yarangije rugere amemaliza mwendo wake. Amen. Mudabu. Yeye mama huyu yumwana wacu. Huyu mtoto wetu yarangije. Amemaliza mwenendo wake. Amina. Amen. Amina. Amen. Yarangije urugendo rwe. Ametamatisha safari yake. Ejo bundi. Kesho yake. Mudabana kazindukira mu Rwanda. Mtu anaweza toka hapa kasafiri kwa nchi ya Rwanda. Ushobora kugenda. Inawezekana unaweza kwenda. Ugahurirano ni bibazo. Unaweza unakutana na shida fulani. Aliku wali wewe. Lakini yeyote azaje kugenda yapanze gihe azamarirayo. Anaenda akiwa na siku ambapo atamaliza huko na kurudi. Akikuwa na shida anaweza nakawa. Aliko kuko ari wewe wateguye urugendo. Lakini kwa sababu ndiye ametayarisha safari. Ategura ni gihe azamarirayo. Anatayarisha na siku ambazo atamaliza huko. Ndio kuja mnisa tari twebwe turugena. Lakini kwa sababu safari ya kutoka kwa nchi sisi ambayo tunatayarisha. Mpango tutazi gihe turuhaba. Ndio maana hatuwezi tukajua na siku ambazo tutaishi. Ndio mpango ya duhuriranye. Nimpa magazi yo gutaka. Na ndio wakati ikiwa inakutana na wakati wetu wa kurudi. Yamba magazi rero niyo yabyaye n'izibyara bya bibazo binene. Sauti hiyo ndio inayosababisha ituma dutangara. Niyo inayosababisha watu kushangana kuuzika. Ituma dukoma mu mashi bigitangara. Ndio maana watu wanastajabu. Niyo ituma vuzinduru. Ndio maana watu wanaomboleza je inaenda namna gani? Kwa sababu sisi ambao tumetayarisha safari hiyo. Mururwa rugendo kwa safari hiyo haba hariho ibyo duhura nabyo kuna vitu ambavyo tunakutana navyo birya duhura na
nabyo yoyote ambayo tunakutana nayo wewe yabyise ngo ni ishuri Musa amesema ya kuwa hiyo ni masomo yaravuze ngo ubwo ni ubuzima duhurira narwo muri urwo rugendo hiyo ni uzima ambayo tunakutana nayo katika nchi ariko yarantangaje lakini nimeshangaa yaravuze ngo igituma duhura n'urwo rugendo yamesema kwa sababu tunakutana na hiyo safari tunakutana na hiyo safari tumenye ko tutazaruheramo ni kwa ajili tutambue ya kwamba hatutabaki kwa safari hiyo ngwaje gusoza akwenda kumaliza avuga yuko akeneye kwiga amesema yakuwa anatamani masomo au kuiga ameomba Mungu unigishe unionyeshe au nifundishe kwa gisi nitakavyochukua mwendo wangu Zaburi hii ya 61 nimeshangaa wakati nimesoma Iyo itubwira ku rugo rugendo ari ntambara. Imesema yakuwa mwenende huyo si kitu kingine ni vita. Kandi arabango ni uguhangana. Amesema yakuwa ni vita ambavyo vya kusimama chanaume. Yegitakabiri. Neno la pili. Atubwira intwaro tugomba gukoresha. Na amesema yakuwa kuna vifaa ambavyo tunaweza tukachukue kwa safari hiyo. Muri Zaburi ya 92. Zaburi ya 62 atubwira iherezo ry'urugo rugendo. Amesema mwisho wa safari hiyo. Aravuga inyungu kubatsinza urugo rugendo. Amesema faida kwa wale ambao wametamatisha safari hiyo. Aravuga nibyo bazabona nyuma y'urugo. Amesema na vitu ambavyo vya faida watakavyo zichukulia nyuma ya safari hiyo. Acha nisonge mbele. Zaburi ya 90. Zaburi hiyo ya 90 igabuyemo amagambo atatu. Ina vipande vitatu. Jambo la mbele. Jambo la kwanza. Yerekana uko muri yisi turi abagenzi. Inasemekana ya kwatu ya kwanza ni kwa sababu sisi ni wasafiri katika dunia hii. Ndio maana nasema wadugu wapendwa. Sisi si wenyeji wa inchi. Yisi si watu. Sisi sio wenyeji wa inchi. Hatuwezi tukaishi milele kwa dunia hii. Hatuwezi tukazaa hata wajukuu na wengine tuishi kwa dunia. Lakini kwa wakati wote mahali tutakuwa tumefika tutatoka katika dunia hii. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mahali tunapopote isi tunavyo vyovyote tutatoka kwa inchi hii. Mwimbaji amesema tutatoka kwa inchi hii tutahama tuende kwetu mbinguni. Ingawaji unawezu nakawa ikiwa utachukuliwa upesi unawezu ukatoka maramoja wewe ungari tumboni mwamama wakati wengine watu ujiuliza jeni vipi hata mtoto ule mgari mchanga natoka katika mimba ya mama hawezi akafikiria ya kuwa kifo kinaweza kinatosha mtu kwa tumbo ya mama lakini mtu hawezi akaanzia kwa mawazo ya Bwana mtu anaanzia kwa mawazo ya Bwana anatoka kwa mimba ya mama anakuja kufikia kwa mimba ya mama akishamalizia safari yake ya kwanza hiyo ni inakuja ina kwa sababu ya Mungu ambaye aliyemtoa niyo mpamvu ndio maana waramba ukiwa ukiishi siku mingi utaramba siku zako zikiwa kidogo urugendo zarurangiza lakini safari yako ina mwisho amina amina urya neza uzarangiza kula vizuri lakini una mwisho wambare neza hano si watu vaa vizuri lakini jua kwa kwetu si hapa gisi ulivyo dunia sio kwetu. Igice cya kabiri cy'iyi zaburi. Sehemu ya pili ya zaburi hii ivugamo ibintu bibiri. Inasema mambo mawili. Ivuga yuko turabanyeshuri muri iyi. Inasema yakuwa sisi ni wanafunzi tunaiga katika dunia hii. Muheburayo bavuga ngo turi bikenya. Kwa mambo mengine nasema yakuwa sisi hatuna uzima. Na muntu ba muri iyi. Uzima wetu ni kitambo. Hakuna mtu ambaye anaweza kamaliza somo hili. Wese tuzabibicikira by'ishuri. Sisi sote tutakuwa ambao wa kutamatisha shule hilo. Wengine watashindwa. Abandi bazaba basikire kuru. Wengine watariga kidogo. Abandi bazaya sigabari mu bizamini. Wengine wataacha wakikua katika mitihani. Uzima wetu katika inchi ni shuri. Ni masomo. Kandi ryo shuri. Na masomo hayo itwigisha inatufundisha kwa twitwa
Kwa gisi tutachichukulia kwa, ma, kwa shule hilo. Mose wayanditse. Musa ambaye ameandika. Ibyakozwe ni mwaka 2022. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Ivuga ko Mose inasema ya kuwa Musa yari z'ubwenge bwose mu Egiputa alikuwa amejifunza huko katika nchi ya Misiri ariko ntiyarazi kwihanganira abantu mu butayu lakini hakujua kuvumilia watu kujangwani ntiyarazi kuyobora abantu miliyoni 2 n'igice alishindwa kuongoza watu milioni na 2 na nusu hakujua kuwafanyia lolote ambalo imahitaji hakujua ku hawakujua kuvumilia mateso. Alizaliwa kwa nyumba ya kifalme. Kutangia zaliwa alikuwa bado hajakuwa na njaa. Lakini Mungu alitafuta gisi ya kumutrene kuwa kiongozi kama watu wengine. Ndiyo maana ameenda huko jangwani ili apate kuwafundisha wengine. Na angeweza kufundisha mambo ambayo yeye hakuiga. Ndiyo maana Biblia inasema. Na ndiyo maana ameona kukaa kwa Farao kwa sio kitu ya chukulia kwa faida. Ndiyo maana ameona vema aende pamoja na wandugu zake. Akai watapita katika jangwa. Ningewaambia mambo ambayo kama sita hivyo wamejifunza huko jangwani. Lakini mambo ya kwanza wameiga ni kutumainia Bwana. Wandugu wapendwa ili somo ambalo mumepitia. Kile ambacho Mungu anahitaji kwenu ni kumtumainia Mungu. Kuko dushobora no kubaho. Inawezekana tuishi twiringiye Imana tukimtumainia Mungu. Je, twari twiringire muri yisi? Wakati hatuna mambo yoyote hapa duniani, naendelea kumtumainia Bwana. Isomo rya kabiri. Neno la pili. Kuihangalia ni kuvumilia kwa majaribu. Biblia inasema vumilieni kwa maumizo yote. Na kwa sababu nyinyi nyote mkimaliza kukubaliwa mutapewa taji ya uzima. Paulo ye mwenyewe amesema ya kuwa nimeiga kuwa na chakula na wakati ya njaa nimeiga hayo mambo yote. Unge hata Paulo yeye peke yake hata na nyinyi watu wakubwa inasema ya kuwa yule ambaye amezaa anajifundisha hata mambo ya kulia. Ndugu umeoa mke ukiwa ya kuwa iwadisi na iko kulia ni sehemu ya maisha. Ndiyo maana mtu anazaliwa akilia. Ibyiza ni kusiga legacy. Ah, kizuri ni kwamba wewe uache. Ugomba kusiga alama isiyo kusika. Ambaye kizuri ni wewe uache muregi ni. Lazima tuache katika maisha alama isiyo kusika. Si vizuri katika maisha, ni vizuri katika maisha uache. Yeah. Si vizuri katika maisha kufa bila kuwa na alama. Si vizuri kuwa mubuzima nguza rangize utakimenyesi. Tunamshukuru Mungu. Uyu mwana washu asizundi mwana. Mtoto huyu ameacha mtoto. Kila ni kimenyeto kitazima. Hiyo ni kitu ambacho hawezi kikafutika. Wa uzasigiki. Ikiwa katika na uzima wengine ambao watuone. Biblia inatufundisha wale wote ambao Mungu amepitisha katika jangwani ili tupate kujua kupigana. Kesho yake ili somo ambalo unapata leo ingawa sio somo ambalo ni somo ambalo litakufanya kuwafundisha wengine. Kesho na wewe utawatia wengine nguvu. Bwana asifiwe. Kwa sababu tuko kwa safari. Leo inapita kwa huyu lakini anayekuwa kwa huyu ni yeye anayekuwa kwa huyu. Tunajua ya kuwa watu wote wamekutana na shida. Hakuna mtu ambaye hajapata kifo. Ikiwa gisi tunavyo ni wengi ambao wamepitia na kifo. Lakini tunaishi. Kandi tuzaa
na tutaendelea kuishi. Apole sana, usikue na hofu. Usikue na hofu, jamaa msikue na hofu. Naona mapasta ambao wamewa juzi ndiye ambaye tulikuwa tukimutia nguvu. Ah, juma ambaye imepita tulikuwa tukimutia nguvu. Jana na juzi wengine wamekosa wa ndugu. Kuna watu miili ambayo haija. Lakini kwa hiyo yote tuko katika safari. Lakini anayevumilia ndiye mpendwa. Bwana asiwe. Ni heri ya mtu ambaye anavumilia. Ndiyo maana kwa sehemu hii ya nyuma ya Musa aravuga ngo amesema ya kuwa tugomba gukuramo tutoshe isengesho tutoshe ombi dusenga ngo mana tutowe ombi tukisema ya kuwa Mungu utufundishe tukatumenya kwitwara muri ubu kwa gisi tunaweza tukajichukulia kwa safari hii utufundishe kuhesabu siku ambazo zinabaki kwetu ili tuone namna ya kujichukulia kwa safari hii. Zaburi ya 61 yatubwiye ibintu bitatu imetufundisha mambo matatu inawe ambamo matatu ambayo inaweza kutusaidia kwa gisi tunaweza tunatembea katika uzima huyo. Sehemu ya kwanza au verse ya kwanza kufika kwa mstari wa 4 ili tupate kuweza kuishi kwa maisha haya inahitajika imani. Ni vizuri umwamini Mungu kwa uzima tunao. Biblia iravuga ngo uwizera azaba kubwo kwizera. Uwizera ni intwaro ambayo anaamini ni ngao irwanisha intambara ikaragara ambayo utapiga vita ambavyo vinavyoonekana. Kwizera ni intwaro itagaragara. Imani ni ngao ambayo haionekani kwa macho lakini inapigana vita ambavyo vinavyoonekana. Sijue kama mmenipata. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Kwizera imani niko gutuma tutiyahura ndiyo inatuwezesha ili tusikufe kifo. Kwizera imani niko kutubwira yuko abashu nubwo abapfuye uyu munsi basinziriye ejo bazongera amata. Ndiyo inatupa ufahamu ya kuwa wale ambao wanatuacha kesho tutawaona. Kwizera niko kutwereka ijuru tutararigeramo. Imani inafungua mbingu na tuamini mbingu na kabla hatujafikia. Kwizera niko kutumenyesha ko abapfuye batapfuye ahubwo basinziriye. Imani ndiyo inatuonyesha kama wale watu ambao tunasema wamekufa wangali bado wanasinzia. Ndiyo maana imani ni uzima ambayo iko kwa uficho. Lakini je inafunuliwa wakati gani? Imani inafunulika wakati ambao hatuna nguvu, wakati wa majaribu. Imani imani inaonekana wakati gani? Kumbuka Ayubu alisema ya kuwa yale nilikuwa nikiogopa yamenifikia. Ingawa imenifikia. Lakini imani yangu nitaendelea kuishika. Ingawa majaribu. Lakini wale waamini wataendelea kushika imani. Una imani juu ya nini? Unaamini ya kuwa tunaamini ya kuwa Yesu Kristo ameshinda kifo. Tunaamini ya kuwa Yesu ameshinda kifo. Haleluya. Haleluya. Twizeye kuya ya muzuye. Tunaamini ya kuwa yeye aliyemfufua. Nguvu ambazo zimetoka katika wafu. Na ndizo nguvu hizo zitakazotoka katika wafu. Amen. Twizeye yuko imbaraga zazu ya Yesu mwafu. Tunaamini ya kuwa zile nguvu ambazo zimemtosha Yesu. Ambayo ni imani ambayo isiyoonekana. Imani inaruka juu ya mambo yote. Tufite kwizera gucaye shiri bintu byose. Imani ina juu ya ya shida zote. Tudafite kwizera ntabwo twanezeza Imana. Ntabwo kwizera
Imani sio maneno tu. Imani ni kwa matendo. Tunamwamini yule ambayo bado hatutamuona. Ya kuwa tutamuona. Tuna imani juu ya nini? Kwa sababu yale ambayo tumeyaiga tumeyaona. Na mengine yatatokea. Tunaamini ya kuwa hasemi uongo. Atawafufua wale ambao wamekufa. Ijapokuwa hatujaona na macho yetu. Lakini tunajua yeye ni mwaminifu. Bwana asifiwe. Amen. Ijambo rya kabiri. Neno la pili. Turalisanga mu gice cya mu murongo wa 5 kugeza kwa 13. Takutana kwa verse ya 5 mpaka ya 6. Intwaro ya kabiri. Ngao ya pili. Duhura nayo mu rupfu no mu byago. Ambaye tunakutana katika shida na wakati wa vifo. Ambaye tunaweza tukatumikisha. Intwaro yo kwizera. Tumesema silaha ya imani. Intwaro ya kabiri ni amahoro. Silaha ingine ni amani. Paulo yarandikia wa Roma. Paulo ameandikia wa Roma. Aga 5 numurongo wa mbere. Kwa sura ya 5 mstari wa kwanza. Alafu anguka dufitu kwa kuizera. Nimesema ya kwamba ikiwa tukiwa na imani. Ngonise kidutera kugira mahoro muri. Ndio sababu tuna amani katika Yesu Kristo. Amina. Amina. Ubwa dufite kuizera. Kwa maana tuna imani. Kwa tuzabona bacu batu. Kwa sababu tunaona ambao wametutangulia. Ubwa dufite kuizera. Kwa maana tunayo imani. Kwa hazabu musi wa nyuma. Kwa sababu kutakuwa siku ya nyuma. Kwa sababu tuna imani. Kwa sababu hawa wakufi labda wamesizia. Kwa sababu tunayo imani. Tunayo katika safari ambayo itakuwa na mwisho. Ndiyo maana tuna imani. Hakuna mtu ambaye anaweza kupea amani. Hawezi kupata amani kwa vitu vingi. Habe na ankete ugayo. Hawezi ukapata amani juu ya uchunguzi. Ingawa tunajiuliza je imekuwaje. Lakini hakuna jibu ambayo kamili tunaweza pata. Jibu ambalo linaweza toka katika madaktari. Haiwezi katupa amani. Amani inatoka kwa Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Ndiyo maana wakati Yesu amefufuka. Amewakuta wanafunzi wake. Walikuwa na roho za kusababaika. Lakini amesema neno la kutangulia. Amesema ya kuwa amani iwe pamoja nanyi. Wale ambao wamekosa wandugu. Wachungaji ambao wamemkosa memba wa kanisa. Enyi jamaa. Wale ambao wamekosa mtoto wao. Nyinyi wa Kristo ambao mna safari kwenda mbinguni. Amani ya Mungu ni silaha kubwa. Amani ya Mungu ni silaha kubwa. Kinacho tusibabisha tusimame imara. Kinacho tuwezesha kusimama imara. Ni kwa sababu tuna imani. Tuna amani. Amani ni uzima ambayo ina kiini, ina nguvu. Amahoro nuru kingo rw'umubabaro. Ni kinga, amani ni kinga. Amahoro nuru kingo. Amani ni kinga ya kiroho. Amahoro nuru kingo. Ikibazo kitagifite gisubizo. Amani ni kinga ambacho inawezesha mtu kwa swali ambalo halina jibu. Igice cya gatatu. Sehemu ya tatu. Kirangiza igice cya 91. Inamaliza sura ya 60 na moja. Nurukundo ruvuye kumana. Ni upendo ambayo inatoka kwa Mungu. Mambo yote ambayo imetokana. Imetoka kwa upendo wa Mungu. Amina. Amen. Inagoye kumva. Ninguni si rahisi kusikia. Kumva kwa murupfu hari murukundo rw'Imana. Hawezi ukasikia kwamba katika kifo kuna upendo wa Mungu. Lakini Biblia inasema kwa maana Mungu amependa walio ulimwenguni. Ndiyo sababu ametoa mtoto wake.
kifu ingawa kuna toka ya kifo uruzari itangazo kifo ni tangazo itangazo litumenyesha nguyu munda vuye murupagiye mubugingo kifo ni tangazo la kusema kama huyu mtu anatoka katika kifo anaenda ametoka katika safari anarudi ametoka kati ulimwengu ameenda mbinguni sasa upendo wa Mungu ndio maana inatuwezesha kuishi katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana 4 na mstari wa 11 inasema Mungu wetu mfalme wetu ni wewe unastahili heshima kwa sababu ndiwe muumbaji wa vyote kwa maana ameumba na kwa maana vinavyo viliko nuko wabishaka ni kwa sababu wewe umependa hivyo amen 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 tuliho kumgurukundo tunaishi kwa sababu ya upendo wa Mungu nikienda kumalizia kwa Zaburi ya 62 ibigeragezo duhura nabyo shida ambazo zinatukuta bituremera ibintu bitatu inatuletea mambo matatu inaleta jambo la kwanza bituremera kuba baramyi ni kusudi tupate kumwabudu Mungu Ayubu amesema ya kuwa wewe ndiwe umenipa na kisha tena wewe unarudisha jina lako litukuzwe sisi gisi tulivyo ikiwa tunakumba na shida fulani wale ambao wamemjua Mungu twirukira kuyiramya tunaenda kwa kumwabudu amina amen niyo kuramwa iteka ryose Mungu ni wakuabudiwa wakati wote Mungu ni wakuabudiwa milele na milele kwa sababu kila ambacho taka anatenda kila alichotaka na anatenda hilo ngabozo mwijuru kwa ngabozo mwisi amen uyu munsi wanone leo yizi kabaza Dunia inauliza. Ninakuruta basha kuhaguruka twa twamutanze. Ingeweza tukue na nguvu tungeweza kukataa kifo chake. Lakini kwa sababu Mungu anafanya anachotaka. Jina lake Amina. Amen. Mumfashe izina ryayo rihabwe icyubahiro. Kuko bitabaye ivyo. Ihaingekuwa hivyo. Hindura numunota. Hawezi kageuze. Hawezi kageuze. Tunazo tunao watu ambao wengine hawafai na wale ambao tungeweza ni wazee kabisa tungewatoa ili wapate kwenda lakini mnajua kwa jamaa situngewaona watu ambao tungeweza sema waende tungewatoa ili mtoto wetu abaki mnaona kwa jamaa hili haingekosa mtu ambaye tunaweza tunampana ili abaki lakini kwa sababu kile ambacho mwenyewe ametaka andicho amefanya na jina lake libarikiwe kwa sababu ametaka hivyo na jina lake lipewe heshima nikiwa tunasema jina lake libarikiwe amakuba n'ibyago shida za dunia kubizera kwa wale ambao wanaamini aturemera mashimwe ya buri munsi inatupa sisi kumtukuza Mungu Number 2. Neno la pili. Ibyago iyo bitubayeho shida zikitokea bituremera kuba ubwoko bw'abanesha. Inatufanya sisi kuwa washindaji. Haushobora kuramya Imana yapfujije atane. Hauwezi ukabudu Mungu ikiwa umekutana na kifo. Amina amina. Haushobora kuvuga ngo Imana ishimwe. Hauwezi ukasema Bwana asifiwe. Bila wewe kuwa na msalaba wa Golgotha. Ikiwa hauna imani tumaini ikiwa hauna tumaini ya kuwa kesho utapata furaha Biblia inasema ikiwa Kristo ameshinda na sisi tutashinda katika Wakorintho wa kwanza 15 na 58 nasema wapendo wa ndugu iwe imara iweni imara kwa sababu vile alivyo shinda na sisi tutashinda hivyo sisi ni washindaji sisi ni washindi sisi tunashinda katika udhaifu wetu tunashinda tukiwa na huzuni tunashinda
tunashinda tukiwa tumepoteza mtu. Tunashinda tukiwa na huzuni. Lakini Biblia inasema, Biblia inavuga ngo si jewe ariko ni Kristo ndimo. Niba Kristo yaranesheje. Natwe turabanesha. Niba Kristo yaranesheje. Natwe turabanesha. Haleluya. Amen. Neno la mwisho. Jambo rya nyuma. Tunageuka kuwa watu mashuhuri. Tuboneka duhindurwa kuba intwari. Duhinduka kuba ubwoko buhamye. Ku duhinduka kuba ubwoko buhamye. Ubwoko butanyeganyega. Tunakuwa taifa ambalo haliwezi likatikizika. Ni taifa ambalo lina mizizi ambayo tumeamini Bwana kwa wokovu. Ukoo ambao tumemwamini kwa yale ambayo tunaamini. Hali ambapo tumesoma. Tumesoma mahali Biblia imesema. Kama vile mielezi ya Lebanoni. Kama vile mielezi ya Lebanoni. Wale ambao wanakaa katika nyumba ya Bwana. Watakuwa wakati wote na nguvu. Kama vile mielezi ya Lebanoni. Kwa nini wanasema mielezi na wanasema mahali nakaa? Ni mti inakuwa huko kwa shamba. Inapata kila uzima. Ule ambaye amepandwa katika nyumba ya Bwana. Anazoea uzima wote, hali yote. Ikiwa kwa jua wala kwa mvua. Mti huyo wa mielezi hawezi kageuka. Kila wakati ni mzuri. Shida na zoruba ni mingi kwa Mkristo. Lakini Mungu anamwezesha katika yote. Ni mti wa mielezi. Ni mti ambayo unakuwa zaidi. Unakuwa mpaka kwa mita 50. Ule ambaye amepandwa katika nyumba ya Bwana. Shida haiwezi kusababisha sikue. Shida haiwezi kaenda mbele kasogea mbele kiroho. Mambo majaribu yanamhimiza msafiri. Shida ikikuja inaimiza msafiri. Haleluya. Haleluya. Mti wa mielezi inakuwa kwa gisi ya kutajabu. Hakuna mtu anaye anaweza kakata. Hakuna mtu anaye anafanya. Lakini inakuwa kwa wakati wake. Inakuwa kama pyramid. Inakuwa ikenda kwa upana hivi. Lakini gisi inavyoende kikua. Inaendi kikusanya. Inaendi kikua na inakuja kurudi kama pyramid. Pyramid inaumba kwa gisi ya Mungu na Kristo na watu. Ndiyo maana inchi ya Lebanon imekuwa kama devize yake. Ndiyo alama inakuwa katika bendera ya Lebanon. Leo usishangae. Ni wakati ambao wamefanya design hiyo. Oh yeah. Wakati wamefanya design yake. President wao alikuwa ni Mkristo. Minister wao yari Muislamu. Minister wa kwanza alikuwa ni Muislamu. Wa familia ya Sunna. Wa familia ya Sunna. Wondi vice premier minister. Makamu mwingine wa minister wa kwanza. Familia ya Mashia. Alikuwa ni Mshia. Wao wote hawapatane. Lakini wamekaa na kujua faida ya mtu huyu. Ndivyo tunaweza fanya sign ya nchi yetu. Ule ambaye ameokoka. Anafananishwa na mtu huyo wa Lebanon. Anafananishwa na mwelezi wa Lebanon. Ndiyo maana yule ambaye ameokoka inafaa kuwe na sign katika Ukristo. Ni vizuri ukue wewe ni sign ndani ya Ukristo. Igiti Soze igiti cyumwe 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 ni igiti kije kiramba
Mti huyo wa mwelezi ni mti ambao una maisha. Una maisha na miaka elfu. Kufikisha miaka elfu mbili. Ingali na nguvu. Ni mti ambayo huwezi kaoza. Ni mti ambayo unakutana na kila namna ya maisha. Wale ambao wanamtumaini Bwana. Wao wanakaa kama mti huyo wa mwelezi. Hawezi ukatengazika kwa sababu ya wakati. Wale ambao wameamini hawezi wakakumbwa na wakati ambao unatokeza. Hawezi wakashangaa kwa wakati wote wana nguvu. Ingawa inakuaje? Ndio maana Habakuki amesema ingawa mti hawezi kaota. Na wengine wanalimia wanalima bure. Lakini hakuna kitu ambacho kitanikosesha kuamini. Biblia inasema kitabu cha Danieli sura 11:23. Nasema wakati Antikristo atakuja. Wakati atakuja wengine kati yao. Atawadanganya. Lakini wale ambao wamemjua Mungu watakuwa na nguvu, watatiwa nguvu. Na watafanya mambo ya ushujaa. Nyinyi nyote kiwa tunamjua Mungu. Kuweni na nguvu. Na tufanye mambo ya ushujaa. Tuhumulizanye rero. Sisi sote tupayane faraja. Amen. Amen.